natamani ila una gharama zake. Samani mama, naomba kuongea na wewe. Wewe pendo. Wewe wakuniita mimi leo mama. Pengine baba yupo sahihi kabisa. Kwamba mimi sina uchungu wala huruma na familia. Kwa kuwa mimi sio wenu wa halali. Mwanakufindi mwanakuyageti. Yaani kwa Kiswahili mwanakuyatafuta. Mwanakuyapata. Afande. Ndio. Naomba huyu mtu atoke hapo nje sasa hivi. Sitaki kumuona. Grace. You heard me. Hivi wewe ni shetani au ni jini au ni mzimu umefufuka kutoka kwenye toka chacha kwenye baba yangu na kaka yangu? Pata mfua wewe. Mungu mkubwa wewe. Hey, wewe. Which quote? Natamani ila una gharama zake kikweli natamani.